Hello good people, Chicha Pictures kama kawaida. Na leo tuko na nani hapa? Ni Kingpin Gaddafi at IG, mnaweza nipata hapo na Facebook. Yeah. Gaddafi. Yeah, Gaddafi. Yeah. So Gaddafi, uko na yule jio wako mwenye umeamini hata ingie kwa ngori na kaja atakutoa. Ai, unajua mtu hawezi kosa. Kuna yule mwana nimetambua. So mimi niko na diweke namba yake hapa hivi tu mprank tu jionye kama ni jio kweli ama ni jio bloody fucking. Ai, nimemtambua. Sawa. Namba yake. Sawa. Anaitwa nani? Anaitwa Wila. Wila. Sawa, mwambie umeshika uko na ngori. Hii ni simu ya fande unatumia. Sawa. Halo. Wila. Nasema. Ni Gaddafi. Na nilikuwa nakudai kukuchapia riba ingine hapa leo niokole. Riba gani hiyo? Nimebambu hapa na mabisi na matire, sadi sijui nitafanya aje. Wacha. Walai. Nimebambu. Sasa itakuwa aje? Habari yako ndugu? Mzuri, mzuri. Uko salama? Niko salama. Sasa huyu rafiki yako tumempata na bangi na inaonekana mnafanya kazi na yeye. Wapi? Atufanye kazi na yeye. So mbona ni namba yako ameamua kupiga? Hata mambo morio alai niokolee tu. Hiyo ni wrong number wewe mse. Nimebambu hata manufala alai. Angalia namba. Aniokolee mtu wangu. Ni Gaddafi mmoja wa base man. Gaddafi mgani huyo? Cheki huyo. Hata mambo ni. Wacha tukuje hivo. Inakai ni biashara mnaendeleza na huu kijana. Tunakuje hivo. Hiyo ni wrong number hiyo. Hakuna wrong number. Tunakuja hapo saa hii wewe. We bro. Oi. Saa umefanya aje. Niokolee mtu wangu walai. Walai saa hii niko chini siwezi kusaidia walai. Cheki bro. Si unaona mnajuana. Wacha tukuje hivo. Tunakuja hivo saa hii. Hatujuani. We tunakuja hivo. Saa hii tu. Bro, tuende. Tuende. Cheki. Kwanza. Tulia kwanza. Acha tumcall tena alai tumwambie tu ni prank. Si ndio? Umeona Mori anaweza kusaliti kama hapa. Come. Umeona anaweza salitiwa raisi. Mama Mori, kwa hivyo ndo anakuanga. Oi, halo. Hello. Usikia di mini kwa ofisi, mimi ni mgonjwa saa hii. Wewe ni mgonjwa? Walai. Uko hospitali gani tunakuja hapo? Niko Kenyatta walai, hadi saa hii mwezi ingia. Tunakuja hivo saa hii. Oi. Cheki bro, tulia kwanza bro. Niko ICU, oi. Uko ICU? My nigga. Cheki bro. Oi. Wache hizo, ni prank jo. Ya ilikuwa prank man unaweza nisaliti hivyo ina mambo wewe. Acha mambo walai. Sikwe unanipima. Yaani nakupima. Kai hivyo ndio Brazil inaendanga mimi zaidi bazako. Umenibeba ufala wewe. Cheki bro, saa tupatana. Hiyo si fiti. Ushajua una ndugu hapo, si ndio? Eh, saa director.